Hebu simama. Ha? Lakini kama mbio yako unashinda risasi, toroka. Umesimama? Na sasa, una mbio, mbona walikuacha kwa alizi ya Olympic? Ati nini? Ati speed? Sikuelewi? Ati head speed? Head speed? Oh, ndio maana walikuacha. Waliona uko na mbio sana. Na sasa, unaitwa nani? Unaitwa Wandindi? Mbona hiyo jina yako iko na ndimbili hapo mwisho?